Maji mtangazaji kwa lugha ishara ni Gideon Mbogo. Karibu sana. Tutaanza Kitten leo na taarifa ya kusikitisha ambapo jamaa na marafiki wa Mvulana aliyekatwa sehemu zake za siri na kuachwa na majeraha kichwani katika eneo la Siakago Embu wameweka matumaini ya kupona kwa mtoto wao katika hospitali ya Kenyatta anakoendelea kupokea matibabu. Kwa mujibu wa wazazi wa kijana huyo, watu wasifahamika walimvamia usiku wa jana alipokuwa nyumbani kwao. Mwanahabari wetu Sisile wa Kesho Madhuva na taarifa hiyo kwa kina. Katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, hofu na mshangao umegubika jamaa na marafiki wa Kevin Murangiri, mvulana mwenye umri wa miaka 15 aliyeshambuliwa nyumbani kwao katika eneo la Siakago, kaunti ya Embu jana usiku. Aliachwa na majeraha kichwani huku sehemu zake za siri zikikatwa. Ziara ya kawaida ya mamake kumpelekea baba yao chakula kwenye duka lililoko umbali wa mita 200 hivi kutoka nyumbani kwao, hawakujua ingegeuka kuwa chanzo cha masaibu ya kifungua mimba wao ambaye sasa anapokea matibabu kwenye chumba cha upasuaji hospitalini Kenyatta. Nilienda tu pale nikakuta mama amelala chini, mtoto ndio huyo kwa kiti, mandamu imejaa, imetendwa mabaya. Sasa huyo mwingine naye nyamanya anjielewi, wote sasa ni nduru. Sasa hiyo mtoto alikuwa amekatwa kichwa, amekatwa kila mahali, sehemu nyingi sana, sehemu nyeti amekatwa, amekelewa nchi ya mesa. Ndusia ikuwe ugambi na mtu yote kutoka nizaliwa na mama yangu. Na hata mwana yangu anja ikosana na mtu. Ai, jwe si jwe. Iwa menifanya mbaya. Iwa ni shaitani ameamua kunifanya hivyo. Nia ya watekelezaji wa kisa hicho cha kutisha haijulikani bado. Hata hivyo, familia hii imekuwa na makao rasmi mjini Meru ambako mama watoto hufanya biashara na kulea watoto. Zamu hii aliamua kugura Meru na kuja kuishi na mumewe mjini Embu. Aidha, walikuwa na mipango ya kumhamisha shule mtoto wao anayejiunga na kidato cha pili mwaka ujao. Naendelea kushonwa na kurundishwa hizo sehemu. Sasa tunatumai tu madaktari watazaendeana na Mungu. Ile kifaa kinaweza kuwa kuna hali ambapo kuna uwezekano kwamba kinaweza kuunganishwa tena. Kwa kweli tunapozungumza sasa hivi wapo kwenye theater na anashughulikiwa na wanajaribu kukiunganisha kile kifaa sehemu yake ya siri. Kisa hicho kimetia wasiwasi mkubwa familia ya mwathiriwa huku polisi wakiendelea kuchunguza asili.